Halo wapenzi, mambo vipi? Karibu sana, it is Halwa Style, mdada mrembo, mdada unayependa kupendeza. Karibu tuangalie kwa pamoja design pendwa classic kabisa za mishono yote na kuwa imetoka kila siku. Back to back video za mishono yote mipya ya kisasa kabisa, design mpya za mishono ya vitambaa classic kabisa, sketi na blouse, magauni, kaftan, bwanga, bubu na kadhalika. Natumai utaenjoy kuangalia video hii, kusubscribe ndo mpango mzima mpenzi mtazamaji. Tafadhali subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kupata taarifa kila tunaposhare video mpya kila siku. Enjoy.